najua zitakuwa nyingi kuliko hizo. Na mimi sasa nataka chief ulile swali mliniuliza, na kwamba mimi sijui ni sababu gani mliniambia wana MCA niseme maanake ya huo nyinyi na watu wa barabara. Lakini kwa vile mimi niko hapa nafanya makosa, na mimi nataka nifanye hayo makosa makusudi, ya kwamba kwa vile tuko hapa nitengeneze hii barabara. Million, 176 million kwa hii program ya MTF. Hiyo ni kuongeza 125 million ambazo zitatumika kwa mabarabara mengine. Lakini kwa vile county assembly members wako hapa wachache, ni wangapi wako hapa? Niliona county assembly members amana. Where is the other young man from Manda?